wa Raia Mwema kuhusiana na watu wazito labda kuhusika. Uzito wa watu unaweza kuwa kwenye madaraka, kwenye majukumu. Kwa mfano, ndugu zangu waandishi wa habari, tumetembea kwenye baadhi ya maeneo na ninyi wenyewe. Baadhi ya migogoro mmeiona inasababishwa na wenyeviti wa serikali za mitaa. Sasa mwenyekiti wa serikali za mtaa, mimi kwangu ni mtu mzito sana, ambaye uchaguzi unapofanywa katika taifa, kupoteza mabilioni kumchagua yeye, huyu mtu ni mtu mkubwa. Lakini anaweza pia kuwepo mtu mwingine ambaye anakuja kwa ajili ya masuala, anajivunia labda pesa na vitu vingine vya namna hiyo. Sisi wale wote kwetu na watu wazito. Na ndio maana tumesema hivi kwamba ndani ya wiki moja wote ambao wanahisi wamefanyia jambo hilo, na in connection ninapojibu swali hili ndugu yangu Seleman, nihusishe na swali la dada yangu Asnat kuhusiana na masuala ya kuhakikisha mchakato huo unazingatia sheria. Sisi tunachofanya, kwa mfano, mpaka sasa nimesema kuna watu wamekuja pale ofisini leo hii ninapozungumza, wiki iliyopita yote, wanasema mkuu wa mkoa, tumekaa tumetafakari, mimi naitwa fulani, nilifoji nyaraka, nimenyang'anya ardhi ya huyu, naomba nirudishe, kama utanisamee naomba nirudishe. Sasa sisi tutapima kwamba kama mtu mwenyewe amekiri anataka mchakato uende kwa haraka kwa namna hiyo, tunamwambia sawa, hebu saini hapa, vitu vyote vya kisheria wanamuongoza, then ile ardhi yote narudi kwa mtu, na anasema naomba usinitangaze mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kuwa nimerudisha ardhi hiyo. Na mimi namwambia ukirudia tena nitakutangaza. Kwa hiyo saini hapa, kila kitu kinakwisha. Kwa hiyo haimaanishi tunakwenda kuwanyang'anya kinyume na taratibu au kinyume na sheria, regardless ya ukubwa wao au regardless ya udogo wao. Na niliposema kwamba ndani ya wiki moja wananisikia, kwa sababu wengi wanajifahamu. Unajua, ukiwa una mali ya wizi unafahamu kwamba hii ni mali ya wizi, wala uhitaji mahakama iweze kuprove beyond reasonable doubt uweze kujua kwamba hii ni mali ya wizi. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hii ni mali ya wizi. Lakini jambo jingine la ndugu yangu pia Selemani ni masuala ya Kipunguni. Kipunguni, unafahamu extension ya uwanja wa ndege ilihusisha na masuala ya fidia kwa wananchi, na inapohusisha ufidia kwa wananchi wote hawakulipwa atipa. Lipo kundi ambalo limekushalipwa, lipo kundi ambalo bado halijalipwa. Nakumbuka kabla ya kuanza uchaguzi tulikuwa tunawasiliana sana, ambaye sasa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa yeye ndo alikuwa waziri wa fedha, na akawa ameendelea kuahidi kwamba wananchi wataendelea kulipwa kadiri mfuko wa serikali unavyozidi kuwa na hueni. Kwa hiyo kwa swali hilo, na mimi kama mkuu wa mkoa tena niendelee kufuatilia kwamba ni watu wangapi so far mpaka sasa wamebaki kuto kulipwa na mambo mengine. Sasa haya mambo ya corruption, nikiri kwamba sina hakika kwamba serikali inaweza kufanya kazi chini ya standard kiasi hicho, kwamba kutoa kwake fedha lazima mwenyekiti au eneo hilo aseme utanipa shingapi ndio fedha ziweze kuja. Stori hizo zinaweza zikawepo, lakini huo sio utendaji wa serikali. Serikali inamlipa mtu kwa kile ambacho inakusudia kwa mujibu wa sheria, na wananchi wa Kipunguni naomba pia waendelee kuamini kwamba tutaendelea kulisukuma swala hili ili wote waweze kulipwa fedha zao. Na kuhusiana na mgogoro huu uliopo pale Mbagala, huu na wenyewe kuhusiana na mgogoro uliopo pale Mbagala yule bwana aliyejenga waliojenga ile maduka pale, wiki lijalo pia baada ya kutoka Temeke, baada ya kutoka Ilala na kwenda tena kwa ajili ya kusuluhisha masuala hayo ya migogoro Temeke. Kwa hiyo ndugu yangu Selemani, karibu pia kule Temeke tuwe pamoja kwenye ziara ili uweze kuona namna atakavyokwenda kushughulikia mgogoro wa wale maduka ambayo yamegusa kabisa eneo la TANROADS. Bado tutakachokifanya, moja, tutatafsiri sheria kwamba je, TANROADS mnamiliki barabara? Ndio. Mnamiliki hifadhi ya barabara? Ndio. Barabara yenu ni kwa ukubwa gani, kwa sheria mwaka gani? Je, huyu yuko barabarani ama yupo barabarani? Yuko barabarani. Kama yuko barabarani, unachukua jukumu gani? Mpaka mkuu wa mkoa ndo aje abomoe au TANROADS ndio anayehusika? Kwa ni simple kabisa, alafu kitu kinakuwa solved. Lakini zaidi kwa dada yangu Asante, kama ambavyo nimezungumza swali hilo, nadhani umenielewa vizuri kwamba lazima mambo yote yatazingatiwa. Na mkiangalia vizuri migogoro yetu ambayo tunaitatua, hatuendi kwa mihemko, tunakwenda kwa facts. Unajua wanasema lazima tunasema unajenga evidence that appealing to facts and data, au unajenga data and facts that is compelling to evidence. Kwa hiyo mkiangalia mpaka mwisho mtu anafanya kama kutapatapa tu, lakini mwisho wa siku unakuta ni kweli kabisa ameiba ardhi hiyo na hana ushahidi wa aina yoyote na amefoji. Na ili kufoji manake nini? Kufoji kupo kwa namna hii. Kwa mfano, tuna mgogoro hapa mmoja ambao una mfano mzuri tu. Tuna yule mama ambaye alionyesha cheti cha ndoa. Ile nyaraka cheti cha ndoa kuna mambo makubwa mawili. Moja,
cheti cha ndoa kinaweza kuwa ni halali lakini kimetolewa kwa njia za kufoji. Cheti ni halali lakini unaweza kukuta kimetolewa kwa njia za kufoji. Si kama mnaniomba hapo. Yaani mtu ana cheti cha form 4 kweli kabisa kimetolewa na baraza la mtihani. Lakini mtu aliyekifyatua kile cheti, nachukulia huu ni mfano. Aliyekifyatua kile cheti ni mtumishi tu fulani ambaye hana authority hiyo ndani ya baraza, lakini amkifyatua cheti halali. Sasa ukija huko mwishoni na kwa iko tu cheti nacho sio halali. Kwa hiyo kama yule mama pia alichokifanya yeye, kuanzia cheti, mufti na baraza lote la BAKWATA wamesema hatuna cheti cha namna hiyo. Hatujawahi kuwa na ndoa ya Mkristo na Muislamu kwa majina ya Kristo na Uislamu. Lazima mmoja wapo hapo yape kwenda kwenye Uislamu. Lakini wakati huo hatukuwa na cheti cha namna hiyo. Sasa authenticity ya hicho cheti, ya hiyo document inakuwa proved na mamlaka. Tunamwandikia Rita, anasema sikitambui. Tunakwenda polisi, hizo sahihi zimefojiwa. Vitu vyote kwenye mambo forensic zote hizo tunakagua. Ndio mwisho tunatoka tunasema hii ni nyaraka ambayo sio halali. Kwa hiyo kwa mantiki kama ulijitambulisha kwamba wewe ni mke na ukasimama kama mke wakati wa urithi, manake urithi wote unakuwa reversed back. Wote unafutwa kwa sababu ulikuwa na nyaraka ambayo sio halali. Kwa hiyo ndio maana walivyokwenda mahakamani tunawasubiri ili huko mahakamani sasa ngoma hiyo ikachezwe vizuri kule mahakamani. Na sisi tulioko huku na wale walioko kule. Mahakama itatafsiri vizuri sana na mwisho wa siku watu watakwenda watakula walichokitafuta.